Bwana Yesu asifiwe. Amefufuka Yesu Kristo na yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba. Anatawala milele yote. Yeye ni Mungu wa miungu na mfalme wa falme. Anaweza Yesu Kristo. Anaweza. Anaweza kuponya magonjwa. Anaweza kutatua shida sugu. Anaweza Yesu Kristo anaweza. Asubuhi ya leo tunatangaza yeye ni mshindi na sisi tumeshinda. Amina. Waimbaji, Mungu awabariki, awalinde, awatunze. Ni vyema. Haleluya. Hata shetani akipigana vita hatuwezi. Tunashukuru Mungu. Nashukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii aliyotupa. Amenipa nafasi ya kusimama kwenye hii madhabahu. Hii ni ibada ya kwanza, ibada ya Kiswahili, na ikitoka Jesus New Life Ministries, makao makuu Roiro, chini ya Askofu Bishop Dr. David Kimani Makimei, pamoja na mke wake Reverend Mary. Na tunaingia kwenye somo letu. Tunaingia kwenye somo letu la asubuhi ya leo. Na kama tunavyojua, huu ni msimu wetu wa maombi. Na ukiwa msimu wetu wa maombi, tuko kwenye yale maombi ya siku 21. Na tulianza Jumatatu na bado tunaendelea, na Mungu amekuwa mwema kwa sababu ametupa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Unapoambiwa uombe, inatakiwa ufurahie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maombi ndio njia peke yake ya kuwasiliana na Mungu. Hatuna njia nyingine. Hatuna njia nyingine ya kuwasiliana na Mungu isipokuwa kupitia maombi. Na unapoomba, unatoka mwilini, unaingia katika ulimwengu wa kiroho kupitia maombi. Unapoambiwa uombe, ni kwa mfano tunaomba kama kanisa, kuna ule upako wa pamoja. Wakati mwingine ni vizuri kujua, kuna vita hauwezi ukashinda wewe ukiwa binafsi. Lakini wakati tunaomba kama kanisa, ni rahisi kupata ushindi. Ni kwa sababu gani? Tunaongea kuhusu ule upako wa pamoja, corporate anointing, ule upako wa pamoja. Kwa hivyo tunaposema huu ni msimu wetu wa maombi, inatakiwa uwe mwaminifu kwa yale maombi. Wewe unaonisikiliza kwenye mtandao wa kijamii, ni vizuri kujua, wale wanaosikiliza kutoka Facebook na wale wanaosikiliza kupitia YouTube na mitandao mingine ya kijamii, ni vizuri kujua unapoambiwa omba, omba, funga angalau hata kwa wiki siku moja, ujinyime chakula, ujinyime mambo kadha wa kadha kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Ni kipindi cha ushindi, ni kipindi cha kupenya, ni kipindi cha kushinda adui, ni kipindi cha kupata upenyo katika mambo mengi. Ningetaka nilianza somo katika siku ya Jumapili kuhusu faida za kuomba. Maombi yana faida yake. Kwanza maombi ya kufunga. Na nataka ujue, unapofunga unaunyima mwili nguvu. Unapofunga na niseme kitu, ukiweza kudhibiti tumbo, uambie tumbo yangu leo tarehe 16 mwezi wa 5 sikupi chakula. Utakaa hivyo. Mwili unasema hapana. Unawaambia sikiliza, leo nimeamua sikupi chakula. Ukiweza kushinda tumbo, utashinda majaribu mengi, utashinda na mambo mengi. Hebu tuende katika kitabu cha Esther. Tuliona kuwa tunapoingia kwenye maombi kama kanisa, tunapata ule ushawishi wa kiroho, spiritual influence. Tunapata ushawishi wa kiroho tunapoingia kwenye maombi kama kanisa, yale maombi ya pamoja. Tunapata adui zetu wanashindwa. Katika kitabu cha Esther, ile sura ya 8, tuliona vile Esther
Na mode Esther aliagiza Mordekai waende wakafanye maombi kwa ajili yake, alafu Esther akasimama mbele ya mfalme na akasimama mbele ya mfalme. Na aliposimama mbele ya mfalme tunaona kukipatikana ushindi. Hebu tuende katika Esther 9. Nitasoma pale mstari wa kwanza na wa pili, alafu nitaruka nitaenda mstari wa tano. Hata ilipofika mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari, siku yake 13, amri ya mfalme na mbio yake ilipowadia kutekelezwa, ambayo siku ile adui wa Yahudi walitumaini kuwatawala mbali nitasoma tena. Basi siku ile adui za Wayahudi walitumainia kuwatawala mbali, kumebadilika kinyume, hata Wayahudi waliwatawala wale waliowachukia. Hapa tunaona ukisoma sura ya 8 na kuanzia sura ya 6 ya kitabu cha Esteri, utaona kukitolewa agizo kupitia Hamani. Na ili agizo lilitolewa la kumaliza Wayahudi wote waliokuwa Shushani. Na ili agizo lililotolewa, mfalme alitoa pete yake akampa Hamani ile pete, na kukaandikwa barua walaka ikazungushwa ufalme mzima wa Asuero, kuwa siku fulani ambayo ilikuwa imeandaliwa Wayahudi wauliwe. Lakini tunaona Mordekai wakiwa na Esther alitoa ujumbe, akaambia Mordekai wakusanye Waisraeli, na katika mkoa wa Shushani au mahali popote Waisraeli wapo, pasiwe mtu wa kuonja chakula siku tatu, usiku na mchana wakawa wanaomba. Na baada ya yale maombi tunaona mambo yakibadilika. Maombi yanabadilisha mambo. Haleluya. Maombi yanabadilisha mambo. Tunapoingia kwenye maombi msimu huu, mambo yatabadilika. Katika mahali tuliposoma, Biblia inasema wale adui walitumainia kuwatawala, kuwadhurumu, kuwaua Waisraeli. Lakini baada ya maombi ya siku tatu, baada ya kila watu wote waliokuwa Waisraeli wote waliokuwa Shushani kuingia kwenye maombi na wakaomba, tunaona mambo yakibadilika. Biblia inasema hata ulipofika mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari, siku yake ya 13, amri ya ufalme na mbiu yake ilipowadia kutekelezwa, ambayo siku ile adui za Wayahudi walitumai kuwatawala. Hii ndio siku iliyokuwa imetengwa. Hii ndio siku ilikuwa imewekwa ya kuwatawala Waisraeli, ya kuadhibiti Waisraeli, kuwaua Waisraeli. Lakini tunaona mambo yakibadilika kwa sababu ya maombi ya pamoja. Nami nikuambie kitu. Kuna mambo ambayo kuna hukumu zimenenwa juu yako. Kuna watu wamekuhukumu. Labda inawezekana wachawi wamekuhukumu. Watu wa eneo lako wamekuhukumu. Umehukumiwa kwa sababu ya mambo fulani fulani. Adui wamepanga walivyopanga juu yako. Na kuambia tunapoendelea na maombi, hayo mambo yatabadilika. Kilichotakiwa kuwa kibaya kwako kitakuwa kibaya kwao. Kilichotakiwa kufanyika kwako kitafanyika kwenye kambi ya adui. Hakika tukakita kukaribia wewe. Ni kwa sababu gani? Kwenye maombi ya pamoja kuna nguvu. Kwenye maombi ya pamoja kuna kushinda. Biblia inasema tukisoma huo mstari wa kwanza pale mbele kidogo, inasema ambayo ni siku ile adui za Wayahudi walitumainia kuwatawala mbali, kumebadilika kinyume, na hata Wayahudi
waliwatawala wale wawachukiao. Natangaza tunapoendelea na haya maombi, wanaokuchukia utawatawala, wanaokuchukia ofisini utawatawala, wanaokuchukia nyumbani utawatawala, waliodhulumu mali zako utawatawala, waliokutupia magonjwa utawatawala. Ni kwa sababu gani? Katika kuomba mambo yanabadilika. Katika kuomba maombi yanabadilisha mambo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mambo yakibadilika. Walitumai kwenye hii siku sisi tutawamaliza wa Israeli. Walitumai kwenye ile siku iliyoandaliwa, siku ya Adari, siku ya 13. Walijua watawatawala wa Israeli. Lakini kuna Mungu mbinguni anayesikia maombi. Kuna Mungu mbinguni anayesikia maombi. Wewe uliodharauliwa, wewe uliodharauliwa, wewe uliotembea katika haibu, adui anakuhaibisha. Natangaza siku ya leo katika haya maombi itabadilika. Sema itabadilika, itabadilika, itabadilika. Majira yatabadilika katika nguvu ya maombi. Hakuna kisichowezekana, yatabadilika. Msimu utabadilika katika jina la Yesu Kristo. Amen. Na katika ule mstari wa 5 unasema nini? Basi Wayahudi wakawapiga adui zao wote mapigo ya upanga na machinjo, maangamizo, wakawatenda kama wapendavyo wale waliowachukia. Hallelujah. Kwa sababu ya nguvu ya maombi ya pamoja. Tuko kwenye maombi. Natangaza adui aliyekudhibiti Januari, mambo yaliyotupwa kwako, misingi sugu, mambo sugu yanayokusumbua ya muda mrefu, yaliyopangwa na adui, yaliyopangwa zidi yako, natangaza hayatafanikiwa. Natangaza hayatafanikiwa. Waisraeli baada ya kuomba na kumtumainia Mungu, wakafanya maombi ya kufunga, wakafanya maombi ya kufunga, wakafanya mfungo wa siku 3. Hawakula, hawakunywa kwenye siku 3. Baada ya hayo maombi, mambo yakabadilika. Basi Wayahudi waliokuwa wapigwe, wakawa wao ndio wanapiga. Wayahudi waliokuwa wanyang'anywa mali zao, wakawa ndio wanachukua mali za adui. Wayahudi waliokuwa wafukuzwe, wamalizwe, wakawa ndio wanaomaliza adui zao. Nami natangaza ulichopangiwa na adui. Adui alikuwa akupige, adui alikuwa achukue mali zako, adui alikuwa kugandamize. Aliyopanga kukugandamiza, natangaza nikiwa kwenye hii madhabahu kuanzia leo, wewe ndio utakayemwangamiza, wewe ndio utakayempiga, wewe ndio utakaoteka mali yake, wewe ndio utakaokuwa juu yake, wewe ndio utakaokuwa juu yake kuanzia sasa katika jina la Yesu. Faida ya maombi. Sema faida ya maombi. Faida ya maombi. Jambo lingine la kujua ni kuwa tunapoingia kwenye maombi kuna ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoingia kwenye maombi kuna nini? Kuna ukombozi. Ni vizuri tunapoingia kwenye maombi, unaingia kwenye maombi na ufunuo. Hallelujah. Unaingia kwenye maombi wiki ijayo ukijua ya kuwa adui zangu wameshindwa. Biblia inasema Mungu ni yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Alishindia Waisraeli waliokuwa Babeli. Aliwashindania Waisraeli waliokuwa mkoa wa Shushani. Na kitu cha kujua ni kuwa barua yoyote iliyopigwa muhuri wa mfalme ilikuwa ni vigumu sana kuigeuza. Lakini maombi yanaweza. Inawezekana ikawa kuna hukumu imetolewa juu yako na ni ngumu kubadilisha, lakini katika maombi inawezekana. Kwa hivyo tunapoingia kwenye haya maombi, hebu tuingie na ufunuo. Tunaingia kwenye maombi na ufunuo. Unaanza wiki inayoanza kesho ukisema, kama Wayahudi walivyopiga adui zao, nami nitapiga adui zangu.
Kama Wayahudi walivyo mambo yalivyo badlika, mambo yangu yatabadlika. Unaanza kuangalia hayo mambo yanao kulemea moja kwa moja. Unayambia wewe tatizo, upende usipende utabadlika. Wewe ugonjwa, upende upende utaondoka. Wewe roho ya, ya umaskini, upende upende utaondoka tu. Ni kwa sababu gani? Ninaamini Mungu anayesikia maombi. Kwa hivyo unapoanza wiki, anza wiki yako na ufunuo, anza kwa nguvu, anza kumshukuru Mungu. Yeye aliyowashindania Waisraeli atakushindania. Yeye aliyepiga watu wa Bebeli, Hamani na wenzake waliopanga kumgandamiza na kuua Waisraeli, mwambie Mungu, mimi nitashinda. Mimi sio wa kushindwa. Niko kwenye maombi. Adui hawezi kuniingilia nikiwa kwenye maombi, kwa sababu naamini Mungu anayejibu maombi. Mungu wetu ni Mungu wa miungu, ni mfalme wa wafalme. Kwa hivyo nitapata ukombozi wangu. Ukombozi wangu utapatikana. Mambo yangu yatakuwa sawa. Mambo yangu yatasimama katika jina la Yesu. Tuangalie jambo lingine. Tuende katika sura hiyo hiyo, hapo kitabu cha Esther sura ya 8, tusome mstari wa 15. Inasema, naye Mordekai akatoka usoni pa mfalme amevaa vazi ya kifalme. Hallelujah. Nataka tujue tunapoingia kwenye maombi ya pamoja, maombi ya mfungo, maombi yanalete establishment au kudhibitika. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Mordekai. Tunaona mtu anayeenda kwenye mlango wa mfalme akiwa amevaa nguo za magunia na amejipaka jivu akiomboleza. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo sura ya Mordekai. Kuna kilio. Wamepata barua ya kuwa Waisraeli wote walio Shushani wataangamizwa. Mordekai anaenda kwenye mlango wa mfalme akiwa amejivika magonia, akiwa amejivika, amejipaka majivu na amelala kwenye mchanga anaomboleza. Hiyo ndiyo sura ya nani? Ya Mordekai. Baada ya siku tatu za maombi na yeye kwenda na wakaomba siku tatu, tunaona nini? Mambo yakibadilika. Haleluya. Mordekai akidhibitika. Katika mstari wa 15 nasema nini? Naye Mordekai akatoka uso pa mfalme amevaa vazi la kifalme ya rangi ya samawi na nyeupe, mwenye taji kubwa ya dhahabu na roho ya na joho ya kitani safi ya rangi ya zambarao. Haleluya. Umeingia kwenye haya maombi ukiwa unalala njaa. Natabiri sasa. Umeingia kwenye haya maombi ukiwa unalala njaa. Umeingia kwenye haya maombi ukiwa hawezi hata kulipa nyumba. Umeingia kwenye haya maombi hauna kazi. Umeingia kwenye haya maombi hauna ada ya watoto. Nataka ni kuhakikishie katika jina la Yesu Kristo. Mordekai aliingia kwenye maombi akiwa amevaa nguo za magonia, amejipaka majivu, amelala mavumbini. Baada ya maombi ya siku tatu, tunaona Mordekai akipandishwa cheo, akikalia farasi mfalme aliyokalia, akikalia, akivaa joho la kifalme, nguo ya kifalme. Biblia inasema katani safi. Sema katani safi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yani nguo iliyo tengenezwa vizuri, katani safi, nguo ya kifalme. Na tunaona Mordekai baada ya kuvaa nguo ya magonia, amejipaka majivu, kwa siku tatu anaomboleza, amelala kwenye mavumbi. Baada ya siku tatu mambo yakabadilika. Mambo yakabadilika. Nami natangaza wewe ulio mwaminifu kwa haya maombi, wewe ulioamua kuenda nasi hizi siku 21, ndivyo itakavyokuwa.
kuwa kwako. Eh, hallelujah. Uliingia kwenye maombi, hauna hata nguo, kiatu ni kile kile. Unatoka kwenye maombi ukiwa umevaa katani safi, ukiwa mfuko uko sawa, ukiwa unapendeza, umeheshimiwa. Mfalme atakuinua Yesu Kristo kwa kuwa ulikuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Mordekai. Hallelujah. Baada ya hayo maombi ya siku tatu, nimesema tunaingia kwenye maombi na ufunuo. Hatuombi tu. Ni kusema ulichofanyia Mordekai, nami ukanifanyie. Kwa sababu Mungu wetu, hallelujah, ni yule yule jana, leo na hata milele. Alichotendea Mordekai atatutendea sisi. Alichokitendea Mordekai kitafanyika kwetu. Baada ya huu mfungo, tumeingia kwenye mfungo. Umeingia kwenye mfungo ukiwa unaumwa, utatoka ukiwa na afya. Umeingia kwenye mfungo ukiwa umedharauliwa, utatoka kwenye mfungo ukiwa na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Na maombi yanabadilisha mambo. Maombi yanafanya nini? Maombi yanabadilisha mambo. Ndivyo itakavyokuwa kwetu. Haya, hamtaki kupokea. Ndivyo itakavyokuwa kwangu na familia yangu. Ndivyo itakavyokuwa kwangu na familia yangu. Haya, mimi napokea, naendelea. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine kuhusu maombi. Mazuri uliyoyatenda yatakumbukwa. Sema mazuri niliyoyatenda yatakumbukwa. Unajua wakati mwingine tunatenda mazuri yanasahaulika, eh? Bwana Yesu asifiwe. Tunatenda mazuri yanasahaulika. Mordekai alifichua njama. Mfalme alikuwa auliwe na askari wake. Mordekai akawa katika lango la mfalme, akasikia habari, akatumana kwa mfalme. Kuna watu wanataka kukuua. Baada ya lile, ile taarifa ikasahaulika. Mordekai akasahaulika. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya ile maombi ya siku tatu, mfalme alisema nini? Kitabu cha kumbukumbu kifunguliwe. Kitabu cha nini? Hiyo ni Esteri sura ya 6 mstari wa kwanza. Kitabu cha kumbukumbu kifanye nini? Haleluya. Ni baridi au ni njaa? Sema kitabu cha kumbukumbu kikafunguliwa. Mordekai akakumbukwa. Mfalme akauliza, mtu kama huyu afanyiwe nini? Eh? Baada ya maombi ya siku ngapi? Kitabu cha nini cha kumbukumbu kikafunguliwa. Nami natangaza siku ya leo, mazuri uliyoyatenda yatakumbukwa. Kuna mtu hata lala usiku wa leo. Kuna mtu atakosa usingizi siku ya leo. Biblia inaniambia mfalme hakulala. Mfalme hakufanya nini? Hakulala. Akasema vitabu vya kumbukumbu vifunguliwe. Vikaanza kufunguliwa. Ikakumbukwa ya kuwa kuna mfalme, Mordekai alifichua njama ya kumuua mfalme. Na wewe mazuri yote uliyoyafanya katika maisha haya yakakumbukwe, na mfalme akakuangalia na fadhili. Mungu akakuangalia na jicho la huruma. Mungu akakufanyia fadhili katika jina la Yesu Kristo. Hatuwezi kuwa tunafanya mazuri tunalipwa na mabaya. Hatuwezi kuwa tunafanya mazuri yanasahaulika. Tunakataa katika jina la Yesu. Natangaza siku ya leo, kuna watu hawatalala. Kuna watu hawatalala. Oh, katika hiki kipindi cha maombi, kuna watu hawatalala. Wataamka usiku kucha wakikumbuka mazuri uliyowafanyia. Mazuri uliyowafanyia, na utapata fadhila. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya siku tatu, mazuri ya Mordekai yakakumbukwa. Tusome pale sura ya 6 mstari wa kwanza. Inasema nini? Usiku ule mfalme hakupata usingizi. Sema hakupata usingizi. Haleluya. Na sisi tunaamuru kuna watu hawatapata usingizi usiku wa leo. Kama unaamini sema amina. Kuna watu hawatapata usingizi.
Watu walio kuhesabia mabaya na uliwafanyia vizuri. Watu walio uliofunga na kuomba kwa ajili yao. Siku ya leo Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu atakumbuka. Kitabu cha kumbukumbu kitaitishwa na wewe utapata mazuri. Mazuri yatakujia. Fadhila zitakujia. Afya itakujia katika jina la Yesu. Biblia inasema usiku ule mfalme hakupata usingizi. Akaamuru viletwe vitabu vya maandiko ya taarifa. Nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Hallelujah. Mstari wa pili unasema ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigadhani na Teresa, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao walio linda lango, walio taka, ikaonekana kuwa imeandikwa kwamba Mordekai aliyowachongea Bigidhana na Teresa, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtimia mikono mfalme Asuhero, kumtia mikono mfalme Asuhero, walitaka kumuua. Mordekai akasikia, akafichua siri, na ikaandikwa kwenye kitabu cha kumbukumbu. Lakini ikasahaulika. Ikafanya nini? Ikasahaulika. Na iliposahaulika, baada ya yale maombi ya mfungo ya siku tatu, usiku tu mfalme akiwa amelala, Roho Mtakatifu akamnyima usingizi. Hakulala usiku kucha. Akaita wafanyikazi wake, vitabu viletwe, vitabu vya kumbukumbu vikaletwe, na vikasomwa mbele yake, na ikapatikana sehemu iliyoandikwa vile Mordekai aliyofichua siri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nami natangaza katika jina la Yesu Kristo, mambo uliotakiwa kufanyiwa, mambo uliotakiwa kufanya nini? Kufanyiwa, yakasahaulika. Hamjanisikia. Sijui nitumie lugha gani leo. Nitarudia. Nasema siku ya leo, mambo yaliyotakiwa kuja kwako yakasahaulika. Yakafanya nini? Yakasahaulika. Leo, sema leo. Tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2021, yakakumbukwe. Ukakumbukwe mambo ya muda mrefu yaliyofichwa, hazina zako zilizofichwa, pesa zako zilizofichwa, mazuri yako yaliyofichwa, leo yakafichuliwe katika jina la Yesu. Na hakuna mtu atayashikilia, hakuna mtu ataweza, mapepo hayataweza, mizimu haitaweza, wachawi hawataweza, mawakala wa shetani hawataweza katika jina la Yesu. Tunaweka marufuku, hata wakijaribu hawataweza. Tunaweka sheria, kilicho chako kije kwako. Hebu tusimame. Sema kilicho changu. Na nataka umaanishe. Nataka ufanye nini? Umaanishe. Sasa tunaomba maombi ya kinabii. Sema maombi ya kinabii. Ndiyo tunayoomba sasa. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mazuri yaliyotakiwa kuja kwangu. Mazuri yaliyotakiwa kuja kwangu. Kazi iliyotakiwa kuja kwangu. Biashara iliyotakiwa kuja kwangu. Kiwanja kiliyotakiwa kuja kwangu. Kikapingwa. Kikasahaulika. Siku ya leo utaje jina lako. Mimi Lucas Ngugi natangaza yakaje kwangu sasa.
yakaje kwangu sasa. Sintasahaulika tena. Sintasahaulika tena. Nakataa kusahaulika. Kila wingu linalonificha, kila giza iliyotumwa kwangu na adui, ikaondoke. Nikaonekane. Nikaonekane. Mema yakaje kwangu. Sema mema yakaje kwangu. Biashara ikaje kwangu. Kiwanja kikaje kwangu. Mazuri yakaje kwangu. Katika jina la Yesu. Kuanzia sasa sintaonewa tena. Sintasahaulika. Sintasahaulika. Hebu fungua, fungua mambo yanayotakiwa kuja kwako. Hebu fungua hiyo kazi, fungua hiyo biashara. Omba, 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 fungua hiyo biashara, fungua hiyo kazi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, natangaza mazuri yaliyotakiwa kuja kwangu. Nayafungua, nayafungua. Upenyo katika huduma, upenyo katika kazi, upenyo katika biashara. Nafungua, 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 katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Roboko sarabashinderere. Roboko sarabashikari babuli robokosa. Shikari babuli roboko sarabashinderere. Roboko sarabashikari baba baba baba. Naomba tuinue mikono juu. Shikariba. Inawezekana ikawa kuna mali ulipoteza. Ni wakati zirudi kwako. Tukiwa tunafanya haya maombi ya siku 21. Naona kuna vitu zitarudia wenyewe. Ulifanya kazi miaka mingi, wengine wanafurahia jasho lako. Ulifanya kazi miaka mingi, kuna watu waliokudhulumu. Tunasema ni wakati sasa. Ni wakati virudi kwako. Ukiwa umeinua mikono juu. Hello studio. Ukiwa umeinua mikono juu. Shikariba buliraba shikariba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa pamoja tunapatana kama ilivyoandikwa. Chochote tutakachofunga duniani kimefungwa mbinguni, na chochote tutakachofungulia duniani kimefunguliwa mbinguni. Kwa maombi ya pamoja, kwa maombi ya kupatana, Baba, katikati yetu waliodhulumiwa, walioonewa, walioteswa, waliopoteza mali zao, tunatangaza kuanzia leo tarehe 16 mwezi wa 5 tarehe mwaka 2021, tunaamuru sasa vitu vyao vikarudi, vitu vyao vikarudi, vitu vyao vikarudi. Tunavidai sasa, achilia katika ulimwengu wa roho, katika ardhi, katika mazingira, sheria zilizowekwa, marufuku iliyowekwa, mambo yaliyonenwa, tunayaondoa sasa na tunaamuru zikaje kwao katika jina la Yesu. Baba, tunatumia mamlaka iliyokubwa kuliko mamlaka zote duniani. Hakuna mamlaka iliyo juu ya mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hakuna jina kuu kuliko jina la Yesu Kristo. Hakuna jina lililo juu ya jina la Yesu Kristo kwenye hiki kizazi na vizazi vijazo. Tunatangaza katika jina la Yesu. Katika hili jina tunaitisha manyumba ya karudi, tunaitisha viwanja zikarudi, tunaitisha magari ya karudi, tunaitisha heshima ikarudi, tunaitisha zikarudi sasa. Katika jina la Yesu Kristo, wanaovishikiria achia. Tunaamuru mapepo yakaachie. Tunaamuru nguvu za giza zikaachie. Nguvu za kichawi tunazipiga. Nguvu za mizimu tunazipiga. Nguvu za washirikina tunazipiga. Nguvu za jadi tunazipiga. Nguvu zote za shetani tunazipiga katika jina la Yesu.
achia. Natangaza, pokea hicho kiwanja, pokea hiyo nyumba, pokea hiyo gari, ulicho kipoteza kikarudi kwako. Ushikariba, pokea. Natangaza, pokea. Pokea. Ni hakita toka kwako tena. Kikadhibitike katika jina la Yesu Kristo.